mambo ya maandamano. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Kwa sababu, ile maneno ambayo tunaambiwa ya maandamano, nyinyi mnajua, haya mambo ya mheshimiwa rafiki yangu Bwana Odinga, hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kulete maandamano, kulete fujo na kulete kulete vita. Hana sababu yeyote. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi. Kwa sababu hiyo ndio sera yake. Hiyo ndio filosofia yake. Hiyo ndio siasa yake. Ya kuendesha siasa kupitia mambo ya fujo na vita na maandamano. Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu huyu mungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Hii mambo ya maandamano alianza nyuma kule. Alianza na kupanga mapinduzi ya serikali. Hapa katikati amepanga maandamano mwaka baada ya mwingine. Njia yake ya kutafuta uongozi ni kutumia njia ambayo sio ya kikatiba. Ile ya kupanda kupindua serikali, hiyo ingine ya maandamano na fujo, ingine ya vita na kupiganisha Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba huyu mungwana tunamjua. Ametesa watu wa Nyanza. Amefanyia watu wa Nyanza fujo, vita, maandamano. Amewauzia uoga mpaka karibu awafanye kuwa watumwa. Na sasa anataka kueneza hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu, aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. It is not possible and it will not happen because Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. He has absolutely no reason. I have tried to listen to him, what he is saying.